Mkandarasi aliyojenga hii ni nani? Ni kampuni ya Chico. Aha. Chico na consultant UWP Tanzania. Chico alishakabidhi siku nyingi. Alikabidhi 2015 substantial. Alafu tuka subject kwenye DLP kwa miezi 12 mpaka 2016. Ilivyokuja ile timu ya inspection kwa ajili ya kupokea mradi, ikaonekana kuna hizo defects zimesha develop ambazo Chico alifanya. Okay. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tuka extend ule muda wa Tanzania. Na ikaundwa timu kama alivyoeleza manager hiyo 2016 ili kuja kufanya investigation za kitaalamu kuangalia ile matabaka namna ilivyokaa. Sasa ile taarifa ilivyokuja ile ilivyotoka ilionekana kuna kilomita 4 ambazo zilikuwa hii ya maki ambazo waliambiwa zirudie kwa gharama yake. Sasa baadaye alianza kusumbua hataki kurudia, lakini tukambana na vifungu vya kimkataba akarudia kilomita 4 Chico kwa gharama yake. Baada ya kurudia 2017 ndo alirudia. Baada ile instruction ya kurudia 2016 akawa anagoma kufanya, lakini sisi hivyo mchukulia hatua za kimkataba ile 2016 akarudia 2017. Tuka extend tena muda wa matazamio mpaka 2018 kuendelea kuitazama barabara. Ili timu ilivyokuja sasa mara ya pili 2018 ukagua, waliona maeneo mengi yalikuwa intact wakaipokea. Walipokea sasa ndo kama anasema manager. Kwa hiyo ishapokea. Kwa hiyo hii tunaenda kwenye maintenance. Na upande wa consultant kwenye tathmini ilimuonyeshaje? Aliyemsimamia. Consultant aliyemsimamia nadhani ya report sisi tuliyotumia ni ile ya RDU. Sema. Lakini mpaka mkandarasi anamaliza namweka kwenye kipindi cha matazamio, mnagundua kulikuwa kuna shida, tuliyemlipa msimamie, mmechukua hatua gani? Hiyo hatua ikichukuliwa kwa sababu nimesoma nyaraka zote pale na nimesikiliza. Huyo consultant anaitwa nani? Anaitwa UWP. Yaani mmemwajibisha mkandarasi, lakini consultant ambaye alimsimamia aliyeharibu hamjamfanya chochote. Mheshimiwa Waziri, kipindi cha matazamio baada ya muda ule kuisha, tulivyo muinstruct mkandarasi arudie kwa gharama zake, consultant naye pia aliamriwa awepo hapa kwenye eneo la mradi kwa gharama zake. Kwa hiyo ilikuwa ni kote wote wawili. Walirudia wote wawili kwa pamoja. Huyo consultant mmempa kazi zingine zipi? Nataka nimjue na nijue huko anakosimamia. Kwa sasa hatujampa kazi yote. Kazi ya mwisho aliyosimamia ni ile ya wazao, ile ya makutano nato. Hatujampa tena kazi. Watu wa consultant ambao wanatusababishia hasara na tukapata uzoefu kama huu, mkandarasi Tanroad mnahangaika arudie kazi. Yaani huyo msimamizi consultant inatakiwa yani ameshakuwa blacklisted. Mpaka tunaenda hiyo hatua ya mkandarasi kumrudisha site kama hapa tulivyofanya. Yaani huyo consultant huyo ina maana afai kwa sababu ameshindwa kumsimamia mkandarasi ambaye ametuingiza kwenye shida. Hata huyo aendelee kuwa blacklisted. Sawa. Yaani nikiona mmempa kazi sehemu yoyote mimi na nyinyi. Iwe funzo kwa wa consultant wengine. Wanapopewa kazi ya kumsimamia mkandarasi, wamsimamie kikamilifu. Akimsimamia vibaya tukagundua shida imekula kwake. Sasa huyu staki nione mnampa kazi yoyote ili awe funzo kwa consultant wengine katika kusimamia wakandarasi. Asante. Nashukuru. Asante.